Leo tuzungumzia masala ya mwenye palasta, mwenye kitata, mwenye bandage. Kuna na lile la hospitali lile kwalo lile gumu lile sijui laitwaje lile. Pio pio. Namna gani atatawadha ili aweze kuswali itakiwavo? Watu hujifanyia tu mambo. Aljabira, bendeji, kitata, si lazima liwe ni jina hili hili, yani ni kitu chochote ambacho kwamba kitakuwa juu ya kiungo chakataza maji kufika, ima kwenye udhu au kwenye kuoga janaba, chochote. Kuna wengine huvaa angal zile, kuna wengine ufungwa, kuna bendeji la kufungwa, kuna palasta. Chochote ambacho kwamba kitakuwa juu ya kiungo na huwezi kufikisha maji, ima kwa kutawadha wakati wahitajiwa utawadhe au wakati wahitajiwa uoge janaba, hiyo yaitwa aljabira. Ingawa imepewa jina la aljabira, maana yake ni kitu chenye kuunga, makusudiwa huwekwa kwa ajili ya kuunga. Saa ingine mtu hafungui chochote, lakini akatiwa manjano au akatiwa jivu moto au akapakwa dawa yoyote akaambiwa hii usiitie maji, hufai kutia maji. Si lazima uwe na kitu, lakini hukumu gani wakati wewe ukiwa una kiungo hakifai kufikia maji? Mathalan, mtu alochomeka, kawaida hafungwi bendeji, lakini anaambiwa asitie maji ile kiungo. Umechomeka mkono, umechomeka uso, umechomeka mguu. Ikiwa ni kwenye udhu, nini hukumu yake? Ikiwa ni wahitaji sasa uoge janaba, umefanyiwa operation, umepasuliwa tumbo, umepasuliwa sehemu yoyote, umetahiriwa, umetengezwa njia za mikojo, ukapigwa palasta, daktari hata ukaambiwa oga, lakini huwezi kutia maji, kuna bendeji. Sasa utafanya vipi? Nisikilize kwa makini. Kitu cha kwanza ni lazima tukuulize wewe, kwa nini huoshi? Asema nikiosha kutapatikana mambo haya, ima nitachelewa kupoa, au maradhi yatazidi, au itaweza kuweka kovu mbaya. Mambo mangapi haya? Mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, ivutachewa. Lakini hutukui tuweke akili yako. Bwana msemo wasema salil mujariba wala tasal atabiba. Muulize ambaye ana experience. Je, ni kweli kidonda kama hichi chikipata maji chachelewa kupoa? Je, kidonda kama hichi chikipata maji chazidi, badala kupoa chazidi kuendelea kuuma? Je, kidonda kama hichi chikipata maji kinaweka kovu mbaya? Wakati unapopata mtu ambaye kwamba anajua umuhimu wa kutawadha, anajua umuhimu wa kuoga, sio mtu hajui kamwe. Jamanini, saa ingine sisi wenda hospitali, madaktari hawajui mambo ya dini. Daktari atakwambia tu usitie maji. Mueleze, mwambie daktari, nitakuwaje nisitie maji na mimi ninakutawadha? Oh, kama ni dharura haina neno. Muona? Ulimueleza akakufahamu. Wewe mueleze akwambia hata kama haiwezekani kuswali lazima utumie maji, ni hatari, utapoteza mguu, utapoteza mkono. Ehe. Na yule anayekuambia anajua umuhimu wa dini yako, sio mtu yeye mwenyewe. Sema, ah, lakini daktari Muislamu. Kwani kila Muislamu huswali? Kuna daktari aza kuambia, bwana wewe una alsa usifunge. Ukimuuliza yeye, wewe wafunga? Yeye hafungi. Sasa atakuwa na hamu wewe ufunge? Jambo dogo atakukataza kufunga. Sasa muulize mtu ambaye kwamba
ni hadhiqun, ni hodari kwa ile, kwa yale maradhi, ndio upate kutukua hukumu kutoka kwa yeye. Kisha mu'tamanun, anaaminiwa kwa yale maelezo yake, sio anabahatisha tu. Sasa wakati akikufu, zingine uwa umefungwa lile bendeji, haimaanishi kuwa hufai kutia maji, yamaanisha ni kama support tu. Muulize yule alokufunga, nikitaka kutawadha naweza kufungua kisha nikaweka ni palasta, naweza kutawadha kisha nikaweka nyingine? Haina neno. Tutakwambia ni lazima wakati wa kutawadha, maadamu haitosababisha madhara. Manake sengine mtu hufunga kitambara ni kwa ajili ya nzi, ana kidonda, nzi bila shaka watakuwa wakimtapilia, watakuwa wakikufuata. Wakati ukiwa mzima nzi hakujui, nzi hana urafiki na wewe ukiwa mzima, lakini ukiwa na kidonda, ukiwa na uchafu, nzi rafiki yako. Sasa sengine umefunga kitambara we mwenyewe kwa sababu gani? Ya nzi. Lakini tutakuuliza, waweza kufungua? Ndiyo naweza. Haitokuletea madhara? Haitoleta madhara. Ni kuziba nzi. Tutakwambia lazima wakati wa kutawadha ufanye nini? Uvue. Sasa huyu mwenye bendeji, mwenye palasta, mwenye kitata, mwenye dawa ambayo yameipaka, hafai kugusa maji. Katika masala ya udhu, viungo vinaotumika kwenye udhu ni viungo vinne. Ni uso, ni mikono, ni kichwa, ni miguu. Mikono ni kuanzia kwenye uso, ni kuanzia sehemu inaanza kuota nyele kawaida mpaka chini ya kidevu. Hunu ni urefu. Upana ni kuanzia mwanzo wa sikio mpaka mwisho wa sikio. Ikiwa huu uso mzima haufai kugusa maji, au kuna sehemu haifai kugusa maji, umetia palasta hapa, tutakwambia yatakiwa wewe, kuna masala uyajue, hii sehemu haijaosheka, utafanya nini? Ndio nitakuelezea. Ikiwa kwenye mikono, ima ni kidole kimoja au vidole vyote au ni mkono mzima haufai kugusa maji, tutakuelezea ufanye vipi. Kichwa, kikiwa ni chote hichi kichwa, manake kichwa kio umeumia sehemu tu, umefungwa bendeji, iko sehemu wazi, hata kama ni huku sehemu ya kishogo, ni kichwa. Miguu, ima mguu mmoja au miguu yote miwili, tutakuelezea ufanye nini. Ikiwa lile palasta au kile kiziwizi, kile ambacho kwamba ni sababu ya maji kutofika katika ngozi ya sehemu moja katika sehemu nne ambazo kwamba ni lazima uoshe katika kutawadha. Mfano, una palasta usoni, huna palasta, umechomeka usoni, una kidonda hakifai maji, tutakwambia fanya hivi: osha ile sehemu yawezekana. Ma la yudraku kullu la yutraku jullu, lisofanyika lote haliachwi lote. Wewe umechomeka upande huu, tutakwambia osha upande huu, upande huu oshe. Ukishakumaliza kuosha, utatayamam kwa kupangusa kama tulivyoelezea namna ya kutayamamu uso na mikono, badali ya ile sehemu ambayo kwamba maji hayakufika. Sitaki kwenda step ya pili kabla hatujaifahamu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ni uso. Huwezi uso, kuna sehemu haiwezi kufikia.